Ngunyi on Sunday? That is a very important question. And so nataka niseme hivi. Sisi kama bunge ya Jakaranda pamoja na viongozi hapa bunge ya Jakaranda, speaker, president, mimi ni ndio ambassador wa bunge ya Jakaranda. Tutahakikisha tarehe Jumapili baba ako na mkutano kamkunji. Na si mkutano ya siasa ati rally. Tunafanya registration ya ODM kufanya chama ikue na umaarufu Kenya mzima. Ukiangalia baba yetu amekuwa alianzia kwao Kisumu kwanza naanzia kwa nyu kwa boma akaenda Busia. Busia ndio number one kwa registration ya ODM Kenya mzima. Akaenda Kilifi, Kwale, Mombasa. So kesho ndio mkutano yake ya kwanza Nairobi tangu mwaka ianze. Ndio anaweka ya kwanza. Na hiyo mkutano ni ya registration ya ODM. Naomba members wa ODM, hata kama wewe ni wa UDA kuja, tutakuregister kuwa member ya ODM. Kwa sababu hii chama ya UDA imekosa manufaa na ni useless. Imetudanganya, ni chama ya upuzi, ni chama ya udikiteta. So ninaomba Jumapili magari zote, babu, na itakuwa Sunday, magari zote, mabaisikeli, mapikipiki, matukutuku, tuelekee kamkunji, tuhakikishe chama yetu ya ODM imekuwa na umaarufu. Ikiwa na hivyo na umaarufu 2027, saa hii unaona baba anatembea, wanaume wamekaa. Ati yao ni kukuja kwa TV kusema nitasimama. Wanaenda Citizen, wanaulizwa utasimama, anasema nitasimama. NTV, nitasimama. Na Raila Odinga saa hii anatoa pesa kwenda hizo mikutano. Itafika 2027, wanaanza kusema Raila ni mtu wa ubinafsi. Baba siyo mtu wa ubinafsi. Baba anajituma kwa saa hii. Nataka niambie Kalonzo. Babu Kalonzo, wewe ni mzuri. Tunapenda Wakamba sana. Tunaoa Wakamba na ni wazuri. Na ukioa Mkamba, ujue pia umeoa na jirani yako atakula. So, tunaambia Wakamba. Kalonzo, naambia Kalonzo. Tafadhali. 2027, tusupport tu mara ya mwisho. Support tu Raila mara ya mwisho. Hii risasi lazima iue. Unajua baba amekuwa na risasi tano. Na ile ya mwisho ndio inauanga. Ile ya mwisho ya nyuma. Hata unaonanga watoto firstborn ndio anakuanga watoto werevu kwa nyumba. So tunaomba Kalonzo, hii ndio chance ya Raila sasa final. Unaangalia president wa Nigeria, ni mzee hata kushinda Raila. Ni mzee. So tunaomba Kalonzo atusupport tu mara ya mwisho. Aki Raila akisimama 2032 atakuwa amelaaniwa. Hii tu ya mwisho. Na hata Ruto atutuibia. Tena 2032 Kalonzo support tu. Kwa sababu wewe ni Caleb. Na hakuna siku Caleb aliongoza wana wa Israeli kama Musa hajaondoka. Raila bado hako. So lazima Raila aongoze. Akishaongoza hii kijiti tutapatiana Western kwanza, kwa sababu sisi Waluya ndio wengi. Alafu Oparanya akimaliza uongozi anapatia Kalonzo sasa. Tumepanga line up imejaa. So tafadhali Kalonzo, wewe ni kijana yetu, na wewe na Kalonzo ukiona ni ngumu unaweza rudi kwa mambo ya sheria ukue lawyer. Mwisho nataka niambie Raila Odinga, 2027, msibebesho Orengo faili tena. Msiende Supreme Court. Ukuja hapa kwa bunge ya Jakaranda, kuna mtu anaitwa Jahom, president wa bunge la mwananchi. Kifua yake imejaa mzuri sana. Na yeye ndiye anarukurutu vijana. Huyu anaitwa Nywele Tolibaga Nywele Sosi. Bunge Prime Minister. Bunge Prime Minister. Kenya. Nilikuwa naongelea kuhusu President Jahom. Yes. President Matio. Yes. Nataka Raila Odinga akuja hapa Jakaranda arukurutu wewe Jahom.
na yule Kalivo na Rasta. Kuna wengine wako wiki, mimi naongea wale wako strong. Kura ikipigwa tukue wakue bombers. Mimi naongea wale wanaume, mimi naongea wale wanaume hatari kitokea wanasimama. Siongee kwa watu waoga. Huyu si muoga. Ushampea akakataa hiyo kitu yako, unamuita muoga. So nilikuwa nasema hivi. Hiyo timu nimetaja ni timu ambayo itasaidia Raila Odinga kwa security. Alafu upande wa kampeni 2027. Mimi Nurokanga Moshi Wanawa Kennedy Songa Songa Kimbi Kimbi ni comedian. Yo comedian na siasa siendani. Yeye aende advertise. Aende huko achukue manyumba za watu, aseme Woland Woland milioni 10 apate 2000 aende akule. Siasa watu wachie sisi. So, Mr. President, yeah. Can you come and say something? Kizungu kubwa. Thank you very much.